Hey Gugu! Hey Gugu, my God! The greatest! Papa. Papa. Karibia mwanangu. Ingia. Ingia. Usitoe viatu. Shida ni gani? Shida imenileta hapa sina bibi. Natafuta bibi. Mr. Zonga ziwezi, zinaingia tu kila mahala, hakuna kitu inasaidia paka. Ninajua hiyo. Hey Gugu. Hey Gugu. Your spirit ni ya babu yako ya babu. Babu ya babu yako. Hakukua na mistari. Hata ule muki aliletewa. Alikuwa meombewa. Wazazi wake walimpeleka, wakamuombea, baby. Hata wewe naona ukifuata hapo hapo. Sasa umefika. Hey Gugu. Imawe. Uirushe chini hapa na utamkuta mke wako, very beautiful. Kamata! Kamata koi! Tulia. Nataka urushe safari moja. Aya. Moja! Rusha! Ha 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 ha!